mpeleke vibaya sana. Tizama mahali hapa, tumbo langu alikukusudia kama Mungu mimi leo nitapata chakula chenye mchanganyiko wa aina hii. Mungu angalia mwili usije ukapata na surprise au mshituko kwamba kwa nini leo umetuletea mchanganyiko wa namna hii. Tizama hapa Mungu, ni wali. Wali mweupe ambao umekolea uweze Mungu. Wali ambao hata ukiuangalia kwenye picha unatamani kula Mungu. Lakini mimi ndio nitauzika katika kula, lakini Mungu haijaishi hapo. Tizama manyama hayo. Hizi vitu zote unjamaa tamaliza kweli. Na wenyewe unakuwa unahamasisha. Lakini mimi nitaenda kuushiriki. Mamboga ya majani mawili wili Mungu. Ambapo watu wengine wana mabustani lakini hawapati nafasi ya kula mboga za majani zenye mchanganyiko wa damu Mungu. Tizama hapo nyama ya kukaanga, ambapo ndani yake kuna mikorobezo kwa vimeweka pilipili hoho, karoti, manga na nini Mungu ili kuleta taste. Alafu imewekwa kwenye mafuta imeokwa. Ambayo Mungu mwili huu unaenda kula. Lakini haijaishi hapo, kuna banana pale. Nazo Jehova nenda kuzipiga leo. Ninakuomba Baba ukabariki huu mwili pamoja na surprise utakao upata. Lakini Mungu usishituke mpaka nishindwe kulala leo, maana nitakula kwa kiwango ambacho hadi mimi mwenyewe appetite imejiongeza. Asante kwa ajili walioandaa Mungu, na kesho kesho kutwa waandae tena Mungu ili hii ngoma iwe hautakojiwa. Na kushukuru katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Tero ameokoka hadi mosquito kibaiti na player wengi sema there is power in the blood.